anakuja hapa na watu wake kuboresha watu, kinajiinua kijitu kimoja kwa maslahi yake, unaanza kuzuia mkuu wa wilaya, kuzuia watumishi wa serikali, mtakufiatua na utasahaulika. Usifanye mambo upumbavu hapa hata siku moja. Na nimeambiwa hapa kuna watu wanataka kuzomea, zomeeni. Zomeeni hapa. Alafu mtaniona kwamba nimekujaje. Zomeni. Tunataka kuboresha maslahi hapa, anasimama mtu mmoja, mjinga tu. Unakuja kwanza kueleza mambo upumbavu hapa. Hili ni soko la kwako au ni soko la nani? Kaboresha kwenu huko ndio uanze kuleta mambo upumbavu hapa. Hili ni soko la serikali. Urafiki wako hapa na tutaendesha soko hili. Na kuanzia leo, kuanzia leo muda huu nimevunja uongozi uliokuwepo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Narudia. RPC, hebu simama RPC hapa. Takukuru mko wapi? Takukuru iko wapi? Sasa naagiza mnisikilize vizuri. Waliofanya mambo hayo leo wasakwe. Leo wahojiwe. Na atakapopatikana na hatia waende jela. Hatuwezi kulea ujinga wa namna hii hapa Tanzania. Hatuwezi kulea watu waliohongwa kutoka huko kuja kuleta mambo ya upumbavu hapa. Hatuwezi kulea. Mheshimiwa Rais Samia ameelekeza. Hatuwezi kila mwaka watu wanakanyaga matope na anatoa pesa. Soko hili lazima liboreshwe. Na nyinyi wafanyakazi wote mlioko hapa, hakuna atakayeondolewa hapa. Na wala hakuna atakayepandishiwa ushuru wake hapa. Lakini lazima serikali kusanye mapato yake. Hebu angalieni maumeme hayo yalivyowekwa. Yanapendezesha au yanafanyaje? Hii ardhi hapa, mimi hapa nimeanza kuja miaka karibu 15 iliyopita. Hakuna kitu kinachoendelea hapa. Nimeambiwa watu wachache tu. Sasa ninarudia mkome kweli kweli. Kama mjawahi kuniona mkome kweli kweli, tena mkome kweli. Na jana nimeona taarifa yenu, nikasema mkuu wa wilaya, hebu niende. Inawezekana hawajawahi kunifahamu hawa. Hebu tuende. Na hapa ningeweza kuja hata peke yangu. Hakuna yoyote. Narudia, yoyote anayeweza kupanda juu ya kichwa hiki, hakuna. Hakuna. Nimekuwa mkuu wa mkoa Mbeya, mkuu wa mkoa Mwanza, mkuu wa mkoa Kagera, hakuna hata mmoja wa kupanda kipara hiki. Unatishia mkuu wa wilaya, unatishia watumishi. Wewe una adabu wewe? Hivi mimi nikikunjua silaha zangu nikakutishia wewe utapona wewe? Sasa una, kwa ajili ya nini unafanya hayo? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikajiuliza namna rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anavyopenda kusikiliza wananchi. Mimi ni nani nikae ofisini? Nikaja hapa ndani kufanya mkutano wa kusikiliza wananchi. Nilifanya nao mkutano pale mheshimiwa mkuu wa mkoa. Siku hiyo nikaagiza taarifa za mapato na matumizi zisomwe mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kila kitengo kilipita wakawa wanasoma taarifa. Na mimi huasipendi kuongeza neno wala kupunguza neno. Viko vitengo vilisoma taarifa zao vizuri, na kuna vitengo mheshimiwa mkuu wa mkoa taarifa zilikuwa haziko vizuri. Nilipoomba nyaraka, mtu alikwenda kuchukua nyaraka mpaka leo hajawahi kurudi baada ya kwenda kuchukua nyaraka. Sasa sijui alikwenda kuzitafutia wapi nyaraka mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niliamua kumtuma mkaguzi wa ndani walau afanye ukaguzi wa mahesabu kwa mwaka mmoja tu, Januari 2022 mpaka Disemba 2022. Mkaguzi alikuja akafanya ukaguzi kwa zile nyaraka alizofanikiwa kupewa na viongozi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ilibainika kwamba kwa mwaka mmoja wa fedha milioni 517 zilikusanywa na uongozi. Lakini mkaguzi wa ndani alishindwa kupata uthibitisho wa wapi zilipo fedha milioni 47. Zimeshindwa kueleweka ziko sehemu gani mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ikawa sasa naandaa mkutano ili kuja kutoa mrejesho kwa wafanyabiashara hawa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kitendo cha mimi kuja kutoa majibu hapa
ya taarifa ya ukaguzi wa fedha kwenye soko hili kimeniletea shida mheshimiwa mkuu wa mkoa. Naonekana nongwa. Jamani, nimekosea kukagua mahesabu jamani. Kama nimekosea mniambie ndugu zangu. Naomba nimalize kwa kusema mimi msaidizi wako nitaendelea kusimama imara masaa 24. Niko tayari kuibana halmashauri tuanze maboresho na kwa maelekezo utakayotupa masaa 24 tutasimamia hapa maboresho yafanyike wafanyabiashara hawa wawe na amani na utulivu kwenye maeneo yao mheshimiwa mkuu wa mkoa wanapofanya biashara zao kwenye soko hili.